Though it's not good to ensure you go out when you are severe to try to keep a distance. Mm-hmm. But in Ludika, I'll find a duty. I'm going to be a little bit. Boring dure kabisa. Sasa ningejua ni watu wale wanini faster faster. Angeona ndiga kono ndigira. Kenya jire. Iko na watu wale meka gati. O jire kugea bidi ata. Mama wana unga kwa ukimona hivyo wezi chaga. Wezi jiwa baide. Kwa straight. Eh. Hey. Aratani kutiida ni matiida na gasi dio. Atago tuida matiida na gasi. Kwa mmoja tayari kwa ndakodi kuli tava ndo iri mai. Saidi. Mambo.